Jaya. Roma ne wali na Roma. Ne kazi wase. Makofi mazuri. Na kemara gira idio tuenda. Na mwanda wako wa Yesu. Hiyo ni kutasema niko imeanisha umepiga muhuri. Wache watu waongee, wache watu waseme, lakini wewe ulijitoa muhanga kwa sababu ya Kristo. Die for God and he will make you great. Your name shall be written where other names that does not appear. He will make sure that every time you walk, he is the light under your feet. And he will make you prosper. Arise to from one level to the other. Si kuna mtu hapa na mwimbaji mwingine hapa. Hako wapi jazi? Kuja modu.